Walai bro nakwambia iko loaded manzi. Kama gas ini kwanza 13 kg iko loaded kabisa na ni skutu ya kwanza imehamia kwa hii protein. Alafu naona mpaka unga imejaa. Eh? Unga imejaa ni nyingine. Ni nyingine iko mpaka mchele sufuria ziko kila kitu. Hii protein yake iko na kila kitu mzuri. Mpaka Colgate. Colgate is there. Mafuta ya kujipaka, avocado, fruits. Nikitaka kukula na kula, mimi nyingine iko. Kiberiti, kiberiti iko hapo. Eh. Hii protein iko na vitu. Iko na vitu. Wanaweza hata nitakuwa naomba hapa. I will not be borrowing them. Ah, mafuta iko. Mafuta imejaa. Sawa. Sukari iko. Sukari is there. I'm loaded. Hii protein na kitanda yenyewe. Hey! 4x6. Haha. Nikilala hivi usingizi na kwa usingizi mnono. Mane manzee nimesota. Sijui kama unipata nisaidia kitu manzee. Sasa nisaidia kitu. Niaje? Eh brother niaje? Ah niko poa sana. Uko fiti manzee? Eh. Manzee mimi amei prot lakini sasa niko pabaya manzee. Eh uko pabaya aje? Unaweza sidia unga tu kikombe nusu. Unga kikombe nusu? Eh nitakuwa nimeshukuru sana. Unga. Eh. Alafu ni nini nimekaa bila kula ka fruits hivi. Kuleza kuwa na watermelon pineapple manzee. Ah sasa hapa hivi. Kwani mnatezeka tu sana aje? Na nini nyingine unaweza pia gas yangu imeisha unaweza sili tu grill ya juu. Grill? Eh ya juu ya kuchelea tu. Sasa gas kusha zinaendaje? Kwa na kiria tu juu. Oh sawa, mimi nitakupea. Eh nini nyingine? Alafu tissue yangu mazee imeisha mazee. Tissue na ndio sasa hii papers. Niko na karatasi ya tissue utafunga papers. Haina shida itakuwa imenisaidia sana. Eh. Alafu uko na nini nyingine uko na? Unaweza saidia tu. Unaweza kusaidia? Eh. Na uhakisha siku nyuta utaomoka utarudisha. Mazee niko chini mazee. Sawa sawa. Shika. Kiberiti mani nilikuwa nataka mti mmoja nitoe mti mmoja mti mmoja peke yake niko ndani mmoja nilikuwa nimeweka mmoja mazee nimeshukuru sana hata acha nikuongeze na hakisha ukiomoko na ndugu avocado eh ukiomoko na ndugu mazee utabarikiwa mazee wewe ni tena tu nguvu sana pamoja mimi nakuangalia hivyo sawa asante.